Uh, kitengo ambacho kimeondoka ni cha of the day ambayo unamwona ni Harris J ambaye anafahamika kama aria inaingine mbazotaongezea sikujua kuwa anasoma vitabu mpaka nikakuja kumfahamu mm -hmm. lakini bila kupoteza muda ningependa tuingie katika tuendelee na ya leo ambayo ni posa na hukumu zake na maswali kadhaa ambayo mmepata kuyafikisha kwenye ukurasa wetu wa facebook kama ndugu kile ambacho umeuliza tayari mtambulishe ustadha stadha sofia karibu sana kwenye kipindi yani mm -hmm. mimi na kwa furaha sana Maana maanake ustadha kutabasamu. <laughs> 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 Ndio maana najua furaha yake ukimwona uh, staa sofia na na, na ningependa tu yaani ni kuone ukifurahi unavyotaja jina lake Sofia. karibu sana katika kipindi chetu cha leo leosu uh -huh. sasa tuna mambo ambayo tayari tulikuwa tushaanza kujadili na la kwanza lilikuwa posa ni nini na tofauti kati ya posa na mahari uh -huh. so, ningependa anze kwanza na kufafanua posa nini naam tukifafanua kwanza posa uh -huh. posa ni kama kubuku kito, uh -huh. ama kitu ama kuwekesha kitu mahali uh -huh kwa hivyo kuposa umeekesha kitu mahali uh -huh. nimeenda kuwekeza dipositi ya ja kitu fulani kwa hivyo ni chango uh -huh. <laughs> like, uh -huh. kwa muktadha wa kuchumbiana hiyo uh -huh. like, oh, kuposa ni kama kupeleka barua kusema namtaka na fulani naam kwa waposa mm. watu wengi wengine hutuma barua wengine mm -hmm. akatuma wazee wale wazee huko nao kenda kukuposea mimi mm -hmm. nimeona msichana fulani mahali fulani wahivo ntaka mm -hmm. mwende mkaniulizie kama <tabit> naweza kumwoa mm -hmm. lakini unajua baadaye weza katokea kwamba mtu akafika pale akabadilisha mawazo akasema mi simtaki tena ama wale wazezi wakasema sisi ule hatumtaki amoe binti yetu sasa hukumu ya kuvunjiile posa ni gani ganinam mtume alaihi wasallam kwanza uwasema mtu, kwa mm. mtu kuvunja posa kabla bila sababu kwanza mm haifai -hmm. mm huwezi -hmm vunja posa pengine yule ashatoa posa ndo mkakaa baada ya miezi kadhaa yule mwanamme ashajipanga mkagundua kumbe yule mwanamme alikuwa hivi kwa hivyo si hatumtaki tena kwa hivyo hairuhusiwi katika dini lakini akijulikana ah, walikuja wazee wake kuse, kuposa Naam. kisha baada ya muda ile familia ikajua ah, yule kijana njia zake hatuzipendi kunafanyika vipi Posa. Na, sasa hiyo ni dharura mm -hmm. pengine alikuja kumposa hamkujua kama ni mlevi walikuja mm -hmm. ni watu wake mm -hmm. na baadaye mkaja mkagundua yule ndio kuona kuna time ya posa na mahari nafasi ah. nafasi pale mm -hmm. kwa hivyo yule yule ana ya kuchunguza msichana yuko mm -hmm. huu msichana na tabia zake ni gani mm -hmm. na yule mwaname pia ana nafasi ya kumchunguza yule mm -hmm. wanachunguzana kwa hivyo mm -hmm. atajua huyu ni mlevi yuatumia lnphs maanake abdurazak hapo belini alika nasema kwamba nilikuwa naza je kunahuo muda mtu yeah, uh, akikuja kuposa pengine za akachukua mwezi mmoja akatafuta ile za kufanya harusi ndoa ninini yeah. ni akasema pana ni inafaa kuwa haraka haraka hivihivi <laughs> <laughs> harakaharaa kishaposalekshhelsh <laughs> <laughs> mambo ya heri kwanza hayacheleweshi Naam. mm -hmm. kama ndoa kwanza ndoa itatokea kama mlevi kuna vitu vingine vitajitokeza sasa ukichelewesha jambo kama hilo kwa hivyo halifai kukaa sana wengine utaona amposo, amposo wa januari au wa disemba uh -huh. yani o mezi yote mm -hmm. anamekaa kwa hivyo lazima pale katikati kutatokea Mm -hmm. e, kwa hivyo jambo lolote la heri alikosi hasad alikosi mambo yoyote ya lakini kuna wengine wanaona kwamba wakiposa n ni kama tayari ashamua ile ni mke wake sasa anakuja nasima siji nataka kumpeleka out nataka kwenda naye so, kwenye nataka kwenda naye sok ni kweli nakubalika hiyo Na. kumposa ni kama kuposa si kama kuoa uh -huh. lakini pale akishamposa ni si mke wake lakini ni kama mke wake mm -hmm. kwa hivyo anaweza kuja kumchukua akaondoka na babake yule mtoto mm -hmm. kama sasa ameshamposa anaweza kuondoka na baba yake waende mwali waone vitu warudi naye <totipos> <totipos> nabradhaake si peke yake sasa mm -hmm. nikina nani wanafaa kuposwa ni nani hafai kuposa like, kama abdurazak la akitaka kuoa nani anafaa kuposa ni nani hafai kuposa tukiangalia katika hmm. katika posa kwanza hmm. abdurazaki kama leo akiamua kwenda kutafuta mke kwenda kuposa hmm. pengine ameona nyumba ya ndio anafaa kwenda kuoa hmm. mii hmm. ameona ile time yakenda kitoa posa hmm. pale anaruhusiwa kumuona yule mwana yule msichana hmm. kwanza hmm. mwenyewe hmm. kwa sababu wezi wa pengine kwa sababu ya dini hairuhusiwi watu kuonana kando kando hmm. kwa hivyo huwezi kwenda kuoa msichana ambapo kwamba wewe mwenyewe humjui. Okay. Kwa hivyo lazima umuone. <laughs> nah. mimi na. Mimi namtaka Fatima lakini lazima nimuone. Uh -huh. Utaenda utapelekwa pale utaposa utaonesha Fatima ndo huyu mamake amekaa hapa babake ndo huyu Fatima. Kwa uh hivyo -huh. utamwangalia e, sura yake kweli anipendezesha uh mimi -huh. mwenyewe nah. muoa. Nikimwangalia utamwangalia mikono yake haya kweli hana ulemavu wa mikono ama pengine ni mzima haja katika mkono hana uh -huh. kasoro. Uh -huh. Miguu yake iko sawa. Umeridhishwa uh -huh. na yeye kwanza. Uh -huh. Na. Lakini unafaa kumuona kwa kiwango gani? Kuna wale ndio wanasema sije ataka kuna wale wanaume ambao ana masharti simama geuka yaani anafaa kumwona kiasi gani yule mwanamke naam kwa mwanamke pengine ukienda kumwona mm -hmm. vitu muhimu mtume alaihi wasallam oh, alivyohitaja alisema mm -hmm. uangalie uso mm -hmm. mikono mm -hmm. na miguu mm -hmm. nyayo zake mm -hmm. hata kusema miguu kwa sababu watu wengine kambia enungu yako mpaka huku niwz ah, yeah. kwa hivyo uangalie nyayo zake yuko sawa vidole viko sawa mm -hmm. mikono hivyo kwanza mwanamke ni sura kwa hivyo ndo mtume sallallahu alaihi salam akataja nini sura kwanza umwangalie sura kwa sababu siju kamwoa baada ya miezi miili ukaenda kuona fatima mwingine ukasema kwa nini usijutie kile kitombo kama umefanya nini umekioa na ningependa kuuliza ama kwanza kabla tujengie katika mahari posa ambayo wakati mtu anaenda kuposa unafaa kupeleka nini hasa naam ni ile ni kama unapeleka kama tunu mm -hmm. tuseme mm -hmm. unajua wanavyo napenda vita, una vitu mm -hmm. tofauti tofauti mwanamke anapenda mm -hmm. pete peti ataipenda nikimpelekea kiatu atakipenda mm -hmm. kwa hivyo kile uko nacho wewe nikipeleka unga pale ndio utafaa mm -hmm. ile mwenyewe kitmbokambomwenyewe kwa hivyo ile barua haiwezi kwenda tu kapeleka tu barua. Mm -hmm. kwa hivu, utapeleka barua kama na saa mm -hmm. barua na kitu chochote sasa ambaye anapokea ni msichana atakaepokea ni wazazi. na zawadi hiyo msichana na, na wazazi nao <laughs> <laughs> na mko wazazi kwa kufanya kwako kwa pengine ufanye kama ihsani naakufanyao ku kuwa mimi ninakuja kuposa mtoto wenu kwa hivyo hii ni zawadi, zawadi, zawadi okay. <laughs> lakini unapata pale kuna pengine mimi nna uh, rafiki yangu ambaye nimepata kumnyonyesha mtoto wa rafiki yangu <laughs> <laughs> pengine mimi nimeolewa nikamsaidia nikanyonyesha mtoto wake arafiki yangu akazaa mtoto wa kiume nami mtoto wakike watoto wetu wanakubaliwa ku kwa nini hawakubaliw mi sio yake lakini nimemnyonyesha naam kunyonyesha ni kama mm -hmm. kwa sababu zamaza zamani nakumbuka walikuwa kama waliamawewe pengine wako mtotowako mtu fulani kwa hivyo watoto walionyonya titi moja ni kama ndugu ni, kama na, ni ndugu haswa mm -hmm. Hawaizi wawana kwa sababu nyinyi ni ndugu kabisa mm -hmm. Mama lakini kwa nini hawa hawaruhsii kuana lakini unapata mwanamme kama amemwa mwanamke alafu wakachana mwanamke akolewa na mwanaume mwingine nau mwanaume na mwanamke mwingine yule mtoto wa huyo mwanamme anakubaliwa kumwoa mtoto yule mwanamke ambaye wameachana nini hiyo inakubaliwa lakini wale titi moja haikubaliwaklkamoe mtoto wa mme wake ambaye ammoa yani mme wake akioa mwanamke mwingine apatie mtoto na kukubaliwa kuoana nilimsikia shefline akisema hivyo na kwa sababu damu zao mm -hmm. ni tofauti mm -hmm. mama ndio ana kiungo kikubwa sana katika mm -hmm. katika jamii no. kwa hivyo ukiangalia mtoto ambako mimi mimi bengine na mtoto wa mume wangu mm -hmm. na mtoto wangu mimi mtoto wangu aiza mfanya nini mm -hmm. kumoa yule yeah. lakini wangekuwa yule ni mtoto mtoto wangu mume wangu amezaa na mke mwingine yule mm -hmm. pia atazafanya nini Kuo, hmm. lakini mimi nikachukua nikamnyonyesha hawataweza hmm. fanya nini okay. kwa sababu mama yake nitakuwa kama mimi ni lakii kahkanonesonesaa muda umetuishia lakini maada hii tungependa kuendelea wiki ijayo inshallah kwa sababu kuna mengi ambayo tunafaa kuyazungumzia hatuja yazungumzia kwanza kwa kifupi kabisa tu tukamilishe kwa kujibu swali la ndugu yetu mmoja ambayo naita abdurazaq hmm. ametumia ujumbe kwa ukurasa wetu wa facebook akisema kuwa mama yake ameolewa na mtu mwingine na yule mtu ham, hamtimizii mahitaji yake uh, nadhani ni swali ambalo tutaendelea kulijibu wiki ijayo lakini ningependa kidogo tu ni kuharifu kisha inshallah wow, tutalijibu wiki ijayo kwa hivyo yule mume ambaye amemwa mama yake hamtimizii mahitaji yake ya kimaslahi na yule abdurazaq analazimika sana ku kutoka kwa mapato yake amsupport um, mama yake anauliza sasa wakati atapata kuwa mke na akapata jamii atafanya vipi ningependa hilo tulifikirie kisha inshaalla wiki ijayo tupate kulijibutukitafakari <laughs> shukran sana kwa kutazama mm -hmm. kipindi chetu cha anashid kutoka pale nyumbani shukran sana kwa abdurazak shukran sana kwa hilari musioki ambayo umenifahamisha kuwa jina lako ni jamal bahati na twakukaribisha katika dini umesema kuwa umeingia wiki kama takri takriban miezi miwili iliyopita ameweza kusilimu shukran sana katika kuingia kwa uislamu mm -hmm. yani, na nakutakia kila heri na kupongeza sana katika kuingia katika dini yetu tuakupenda kwa sababu ya allah subhanahu wa ta'ala kwa hivyo mpaka wiki ijayo katika anashid al alaykum wa rahmatullahi wa rahmatullahi barakatuh